wafanyakazi nao wanawaona waajiri kama sio wenzao, washirika wenzao katika ujenzi kwanza wa uchumi, lakini umilikishaji na ushirikishaji wenye tija wa kukuza uchumi wa taifa letu. Wote tunategemeana. Mwajiri anataka ujuzi, anataka nguvu kazi. Anaweza kuwa na mtaji, akikosa nguvu kazi, ujuzi na watendaji ambao ni wafanyakazi, hata kama ana mabilioni ya fedha, hawezi akatekeleza wajibu huo na adhima yake ya kuwekeza ama ya kuanzisha eneo lolote la ajira. Lakini na wafanyakazi, hata kama mtakuwa na elimu, mtakuwa na ujuzi na nguvu kazi mlionayo, kama hakuna eneo la ajira, bado na sisi upande wetu huku tutakuwa tumepoteza kitu fulani kikubwa. Kwa mantiki hiyo, tunategemeana sana. Sasa ifike mahali nadhani tuna haja ya kukutana na kukaa pamoja. Na tunapoamua kwenda kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda ni shirikishi. Unawaweka Watanzania wote pamoja. Na ukiingia kwenye uchumi wa viwanda kwa dhana ya serikali yetu, na hasa tulipoamua kwamba viwanda vio ni viwanda vinavyozalisha ajira kwa wingi, kutatua tatizo la ajira. Viwanda vio ni viwanda ambavyo vitatumia malighafi inayozalishwa nchini kwa wingi. Hapo unawakuta wafanyakazi mashambani. Viwanda ambavyo vio vinazalisha bidhaa zinazotumika ndani ya taifa kwa wingi. Viwanda ambavyo vinatakiwa vizalishe bidhaa tutakazoziuza nje na kuongeza mapato ya kigeni. Lakini matokeo yake ni ukuaji wa uchumi. Na ukuaji wa uchumi huu unaendeshwa katika misingi ya kutazama ni namna gani tubadilishe mfumo mzima wa kufanya taifa hili lisonge mbele. Tuna miradi mkakati ya kitaifa. Miradi yote mkakati ya kitaifa, ujenzi wa mabarabara unaongeza wafanyakazi. Kwa hiyo umefungua fursa ya ajira. Na unapofungua fursa ya ajira unaongeza nguvu kwenye vyama vya wafanyakazi. Na unapoongeza nguvu kwenye vyama vya wafanyakazi, unawalazimisha vyama vya wafanyakazi viwajibike zaidi, kwa sababu vinakuwa na wanachama wengi zaidi. Tumeingiza ndege, tumenunua ndege. Ndege zilizonunuliwa zinajenga uchumi wetu, lakini zinaongeza fursa za ajira. Kwa hiyo ukiutizama uchumi wetu huu jumuishi, unamtaka kila mmoja katika eneo lake la kazi awajibike zaidi na zaidi. Sababu tunategemea utakuwa ni wenye kuleta ufumbuzi na utatuzi wa matatizo ya wafanyakazi katika hatua za awali kabisa, bila kusubiria mpaka mgogoro uwe mkubwa tuanze kuingia katika hatua za mahakama, kwa sababu wafanyakazi wengi hawana uelewa na masuala ya sheria, na ni wajibu wetu sisi wafanyakazi ama viongozi wa wafanyakazi kuwaelimisha. Lakini pia ni vigumu sana kuweza kuwafikia wote kwa wakati mmoja. Kwa uanzishwaji wa kliniki ya utatuzi wa migogoro kwa ajili ya wafanyakazi pamoja na waajiri na vyombo ambavyo vinasimamia, tunaamini hii italeta tija kwa wafanyakazi wetu wote, lakini pia kwa waajiri. Yale ambao walikuwa hawayaelewi sasa watayaelewa, wote wawili, wafanyakazi na waajiri. Na hatimaye tutatumia muda mwingi katika kufanya kazi ili kuleta uzalishaji na kujenga taifa letu, na sio kutatua migogoro. Sababu ukisubiri migogoro mpaka iwe mikubwa ndio uanze kutatua, unakuwa umechelewa na unakuta unatumia muda mwingi sana katika kushughulika na utatuzi wa migogoro. Lakini taifa halihitaji utatuzi wa migogoro. Tunahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo ni bora hii kliniki ilivyoanzishwa, ambao tunaamini kwamba uwepo wake utaleta tija. Migogoro itaisha katika ngazi za awali, na kama italazimika kuwepo, basi itakuwa ni migogoro mikubwa ambayo itasimamiwa na vyombo vilivyopo, kwa maana ya CMA, lakini pia Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi. Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.